just seen a case from Equatorial Guinea of a man who is supposed to have gone around with 400 women. Is he encouraging such bad behavior in this country? We cannot allow such bad behavior because it is discriminatory against women. Unless it is shown that women can also do exactly the same thing. If we cannot, he is completely out of order. He cannot say such things or do such things. Minority Whip. Dear Kenyans, do not judge me easily. I am a very good man, in fact a family man, and there is a reason behind all this. I will be coming to Kenya, Nairobi, where I will open an office to service all clients that will need my services. Jesus. Meet you there. Thank you. Ndugu zangu wa Kenya, habari zenyu. Naona mnavyoandika, naona wengine mnanitania. Nye ni ndugu zangu, sisi sote wa Afrika. Hamtakiwi kusherekea anguko la mtu. Msubiri usianze kujudge. Hata maandiko yanakataza tusipende kuhukumu kwa sababu kila mtu ana makosa yake. Leo mnaangalia makosa yangu mimi, lakini kila mtu ana makosa yake. Na ukiangalia namna ambavyo mambo ya wengi yamejificha, mimi yangu ndo haya amekuja tu hivi hadharani, lakini najua wengi mna mengi sana. Kuna watu wanafanya maovu kuliko hata. Naona video zangu zinasambaa sana, watu mnaandika, watu na niambia maneno tofauti tofauti. Mimi nachopenda kuambia ndugu zangu, ili litavuka salama, mniombe, siko sawa. Sio kwamba nimependa hiki hapa ambacho kimetokea, ni makosa kibinadamu. Kwa hiyo nawaombeni sana. Hamjambo wa Kenya. Tafadhali msiwe wepesi wa kunihukumu. Mimi ni mwanaume mzuri sana. Nimeona wanawake wengi kutoka Kenya wanatamani nije huko. Na kusema ukweli, nimesikia na ninataka kuhamia Kenya ndio niweze kuwahudumia wanadada wengi duniani iwezekanavyo. Mnataka ofisi yangu ikue jiji gani? Nairobi, Mombasa ama wapi? I'm blue, I'm
Mtu anaitwa Ebang Engonga. What did you expect? What did you expect though? Fiana banga kigonga. Mbona tunasungumusia Equatorial Guinea? Hebu tueleze. Manake tumeweza kupata msindi wa Ballon d'Or. Ballon d'Or, msindi wa Ballon d'Or ambayo ametoka upande sa Equatorial Guinea. Ndiyo. Huyu msindi si mwingine bali ni Baltasar Ebang Engonga. Baltasar Ebang Engonga. Umenisikia vizuri? Yes. Yes, huyu ni director. What be this? This gentleman is trending kwa sababu amekuwa mgongi. Hey. Na si mgongi hivi hivi tu. Yeye mwenyewe ni Engonga. Ndio mimi nakwambia ngaluchi. Kwa Kibaluya Engonga. Engonga. Hey, yeye ni mgongi. Hey. Engonga isa mgongi. Okay? Amegonga kugonga Luchivia. Hey. Inasemekana huyu msee anaitwa Baltasar Ebang Engonga from Equatorial Guinea, but is trending in Kenya on Telegram and Twitter. Na unajuanga tu ukitrend Telegram na Twitter, hakuna kitu nzuri umefanya. And that's the reason this guy decided to unite Africans. Ilikuwa ni between last week and this week, akaamua ku unite Africans. Juu video zake zilipatikana, akona lots of videos by the way. Mimi disjui kwa nini uko na video mingi hivyo. Hiyo msee akiamua kufungua site yake anaweza fungua. Okay, let me give you some background information about this guy. So huyu msee ni the CEO of the National Financial Investigation Agency. Damn. Na amekuwa akichuna employees. Na mimi hadi sijui ni kwa nini aliamua kurecord everything. Sijui alikuwa anafanya some diddy shit, but bro, huyu msee akona video mob. Hadi akiamua kufungua website yake kando, anaweza. Website yake kando amua kufungua hivi anaweza. Na let me ask a few questions zenye zimekuwa zikini mind boggle ever since East Africa yanze. Ya kwanza ni mtu anaitwa Engonga. Anaitwa Ebang. Unamblame kwa nini? Inakaa tu ka hobby. It's in the name. Ebang Engonga. Mwache kuingilia jamaa. But kitu kingine ni like msee. Una trend aje Kenya? Kama una trend Kenya, kwenu kukoaje? How is Equatorial Guinea if you are trending in Kenya? Hey, mambo ni magumu. Things are escalating, escalation, elevator, escalator. Okay. Niyo tu.